hii jamaa amepea mtusitani yangu mimba. Sindio? Alafu sayi unasikia naroka. Nilisema muache huyu nifundishe adabu. Na nyinyi mnamtetea. Nilichukua tu namba kwa simu ya Star. Sasa uliona pia ame-save his purity, nikaona upia ni family member cha tujuane. Ambapo hata kama angesave ati sister yake ni mimi mzazi, hata mimi pia ungeendelea tu na mimi bado. Hapana, sasa kujuana tu kwa familia ndio ile incident solve hii maneno juu msijakuwa na mahusiano na purity. Na kuomba mpatie time mpaka mtu akizaliwa tufanye DNA ndio tujue kama ni wangu. Juu mimi Kolo bado mnakutana na Esther? Kukutana tutaongea tu. Kuongea tu. Na hiyo kuongea tu ndio imeleta hii shida yote ambayo tuko nayo mpaka. Kwani hakuna wasichana wengine hao wangu ndio wanastahili kutongozwa wote watatu kwa kijana mmoja?